hapo. Vibe nane wametudress juu na check it kuna vibe aye. Sisi wachawi manze awezi hype venye si uhype aye. Check it look manze safi aye. Tip to the toe man aye. Tuna tiptoe kwa hizo mabit na check it wame check it talent wakasema tu freestyle aye aye. Tumeanza na manze na ikamilisha. Okay, inaitwa Kibe, Wizard Music hapo. Cheesy, cheesy. Kalkidi, Wizard Music. Oh, venye umesikia so watatuambia jani yao ya music venye since wanze kuimba hadi sahi imekuwaje. So mimi kuna swali tu hapa kadhaa senye nitaka kuwauliza. Jina group yenu na jita aje na mbona mkaamua kujita hivyo? Okay. Nakushikia tu. Sisi tunaitwa Wizard juu. Okay, hii group ilianza kuna tu group fulani ilikuwa tunachezanga game. So kulikuwa na stage inaitwa Wizard. So Wizard ndio ilikuwa ile stage yenye iko highest. Nashika. Alikuwa tunajizanga mabishi zetu hawa hapa. Sasa tukaamua kujita Wizard Music. Mulianza lini na hadi saizi sisi? Nikaa ni miaka mbili hivi. Juu mbili nini? Tulianza 2019. Okay, Wizard. Uh-huh. Lianza late 2019. Uh-huh. But tuka drop ngoma yetu kwanza 2020 kianza. Ni tape gani ya music mnafanya juu? Said kuna Genge Tone ndio inavuma but since 2021 ikianza yeye 2021 tangu yanze nimeona like inateremka chini. Okay, sisi tunafanya hip hop hapo kwa Genge Tone. Eh, Genge Tone manzi tuliambia goodbye. Hiyo vibe manzi kwetu noma. Eh, sime hip hop. Hip hop iko wide. Hip hop iko wide. Genge Tone iko focus na style moja ya living, unaona? Iko focus na style moja nini? Ija develop sana. So, si tume develop kwa hip hop, trap, tunapiga di madrill hadi nini. So, saizi mmesema mko like 2 years kwa industry ya music. Experience yenu imekuwa aje? Hazin mnaweza ji compare aje venye mlianza na saizi venye mko? Okay, vile tulianza, obviously kuna kitu ina prosperity, tuwezi kuwa mahali pamoja, unaona? So, sisi vile tulianza, si vile tuko sahi. Sasa tuko on fire, nashika, tumewaka. Wewe saizi unaweza jikompea je venye ulianza kuimba? Mistari zako za kwanza na saizi unaweza sema nini? Yeah, sasa nimedevelop. Sasa nimedevelop baya. Unacheki sime tukianza. Tukianza kuimba kulikuwa na zile sime rapper tu lens unaandika. Lakini sasa hii hata story unaandika kwa hiyo ngoma. Unajua watu wengi kuna wanaimbanga bila story kwa ngoma. Sasa sisi tuko na storyline fiti. So tangu come up na ngoma full hadi sasa tuseme kwa YouTube, challenges gani huwa mna face ni kama Wizard Music? Challenges ya kwanza ni ganje. Hii finance inafanya tutoe vitu zingine. Tungefaa ku drop vitu mingi, by the way tuko na mangoma mingi sana tumeandika. Sasa tuwezi record ya hatuna do. Saizi mmetoa ngoma ngapi na mlimanejaje kuzitoa? Na yetu mmesema mko na shida ya ganji. Sasa kuzitoa si ni kujikakamua tu, si kawa naume. Hatuwezi kaa hatuwezi kaa mtaani hivyo hivyo. Kujikakamua tu ruabe hivi tunachanga. Tuko mtu nne by the way Wizard. Tunachanga, tunafika doa studio, tunatoa track. Hivyo hivyo tu. Sasa anything yenye mtu anaweza taka kuongezea? Nitawaambiaje? Naona sema pale tumefika na pale tumetoka kuna kitu tumeacha hapo katikati. Hiyo ndo progress na ndo work tumedo, unaona? Na ni kitu tumevutia mafans, tumeonyesha hii iko, tumeonyesha ni kitu real, si ndio? Sasa pia kuna wale marapa wadogo, unajua pia wezi ishi peke yako Kailand. Kuna marapa pia wa hood wa nini, kuna maji marapa. Nizambia tu kauja fika pale tuko saa hii, unaweza we watch learn. Sasa mimi ni Chizi KE pale kwenye IG. Utanipata hapo nikichachisha Facebook King Shit Fichizi. Juu.